Sisi watu ya Westport ni meticulous, tuna calculate. Kwanza inaongozwa na Professor Lonyangapuo, applied mathematician. Wewe umeleta nini Westport ndio ujilete mbele yetu? Steve King on the beat. Ningemona profesa nipige makofi nimpongeze hadharani, yani profesa wa kaunti ya Pokoti, mchapa kazi ya choki, anayempinga nani? Ametuvusha daraja wewe na mi, ona kaunti anavyoijenga barabara na tunavyo zanati, shule nazo umejenga. Acha nipongeze, shule nayo umejenga. Nielewe, sidi profesa kuongeza maendeleo. Nielewe, standardi geji tuteleze, kusafiri unasinzia. Nielewe, acha nitunaeleze, profesa kapania. Nielewe, oh daddy, asa cheza nipone. Wangwaru, wenye wivu ajinyongi. Wangwaru, maguma tena. Wangwaru, oh daddy, asa cheza nipone. Wangwaru, jembe toka Pokoti. Wangwaru, kiongozi wa wanyonge. Wangwaru, aga nipole mtu wa dini, hajachoka tunashukuru. Amesame mara sabini, kila kona tuko uhuru. Wapokoti ya satupewe nini, ilivyo kufa kafufua. Karudisha nidhamu serikalini, ukileta ufisadi ya natimbua. Sekta madini maji umeme kere mepungua. Asawe, elimu bure vijijini watoto shule wanasoma. Asawe, ifikapo chaguzi kura yangu wewe chukua. Asawe, asa tuficha meya nini uongozi anaujua. Asawe, West Pokoti mwendo kazi, vitu vya afya kila kona. Pokoti tunachapa kazi, tena huru bila shaka. Basari darisha ongeza, watoto wetu wanasoma. Serikali Pokoti napendeza, watu naishi kwa amani. Oh daddy, asa cheza nipone. Wangwaru, wenye wivu ajinyongi. Wangwaru, maguma tena. Wangwaru, oh daddy, asa cheza nipone. Wangwaru, jembe toka Pokoti. Wangwaru, kiongozi wa wanyonge. Wangwaru, sisi sote Pokoti tusimame imara. Imara, imara, Lonyangapuo. Imara, imara, kiongozi shujaa. Sasa Pokoti tusonge mbele. Imara, imara, profesa wetu. Imara, imara, Lonyangapuo. Imara, imara, kiongozi shujaa. Sasa Pokoti tusonge mbele. Akwa Pokoti akila kiongozi nyonya kandenye. Profesa Lope Grim mjapa kazi mengu nichi akulise kwa akonani kura to akono abasari kutinji jona. That's a West Pokoti to wake up and for marginalized counties that dragged Kenya behind for years. We went 10 specialists to Israel and the Spirit of God came upon us and we came and started education is